mama nani anakuangalia? Nani anaita mama? Mimi ni mamako. Mimi sijakuangalia, ni wewe umesimama mbele. Umesimama mbele ya macho yangu. Wewe ndio umesimama mbele ya macho yangu. Taabu sivitana na siku hizi. Wewe ndio umesimama mbele ya macho yangu. Beni ya jioni hapa, kila kitu na miamia. Yako na ya mwana, ya shoshona ya goka iko hapa, kila kitu na miamia hapa. Nasema so moja customer. Customer unaniangalia sana. Unauza pesa ngapi? Unauza pesa ngapi? Mimi 100, 100. 100. Ah, unauza bei kali sana. Uko na ngapi customer sasa? 70 mwisho. Alata na uza 70 mwisho. Ongezea kapika 75. 70 mwisho. Ah, basi leta customer. Leta. Ana hivi. Kumbaya eh. Siwaacha nifike na hapa hivi mbele nitarudi baadaye. Ai wanauzi nitakanya na kisa. Nitarudi baadaye. Sawa, wana kisa. Kila kitu na 100.